Kifo cheusi, janga la mafua la 1918, COVID-19. Tunaelekea kufikiria juu ya janga hili la magonjwa na mabadiliko ya ulimwengu kama matukio yasiyowezekana sana. Lakini kati ya 1980 na 2020, magonjwa matatu yaliibuka ambayo yalisababisha milipuko ya kimataifa. COVID-19 ndiyo, lakini pia mafua ya nguruwe ya 2009 na VVU ukimwi. Ya kushangaza, milipuko ya magonjwa ni kawaida. Katika kipindi cha karne 4 zilizopita, muda mrefu zaidi bila mlipuko wa kumbukumbu ambao uliua watu wasiopungua 10,000, ilikuwa miaka 4 tu. Ingawa milipuko hii midogo ni mbaya, sio mbaya sana kuliko janga la kiwango cha COVID-19. Kwa kweli, watu wengi waliozaliwa baada ya homa ya 1918 waliishi maisha yao yote bila kupata janga kama hilo linalobadilisha ulimwengu. Je, kuna uwezekano gani unafanya pia? Kuna njia kadhaa za kujibu swali hili. Unaweza kuangalia historia. Timu ya wanasayansi na wahandisi ambao walichukua njia hii waliorodhesha magonjwa yote ya mlipuko na milipuko kati ya 1600 na 1950. Walitumia data hizo kufanya mambo mawili. Kwanza, ili kuorodhesha uwezekano kuwa mlipuko wa saizi yoyote kuibuka eneo fulani duniani kwa muda uliowekwa, na pili, kukadiria uwezekano wa mlipuko huo kuwa mkubwa vya kutosha kuua asilimia fulani ya watu ulimwenguni. Grafu hii inaonyesha kuwa ingawa milipuko mikubwa haiwezekani, si kwa uwezekano mkubwa. Timu ilitumia usambazaji huu mbili kukadiria kuwa hatari ya janga la kiwango cha COVID-19 ni karibu 1.5% kwa mwaka, na inaweza kuwa ya juu kama 1.4% ikiwa magonjwa mapya yataibuka mara nyingi zaidi katika siku zijazo. Na tutarudi kwa nambari hizo, lakini kwanza hebu tuangalie njia nyingine ya kukadiria uwezekano wa janga siku zijazo, kuiga moja kutoka chini kupanda. Ili magonjwa mengi ya milipuko kutokea, pathojeni ambayo ni microbe inaweza kusababisha ugonjwa, lazima imwagike kutoka kwa mwenyeji wake kwa mtagusano na kumwambukiza mwanadamu. Kisha pathojeni lazima isambae kwa upana, kivuka mipaka ya kimataifa na kuambukiza watu wengi. Vigezo vingi huamua ikiwa tukio fulani la spillover huwa janga. Kwa mfano, aina ya pathojeni, ni mara ngapi wanadamu huwasiliana kwa karibu na hifadhi yake ya wanyama, kinga iliyopo na kadhalika. Virusi ni wagombea wakuu wa kusababisha janga kubwa linalofuata. Wanasayansi wanakadiria kuwa kuna virusi takriban milioni 1.7 ambazo bado hazijagunduliwa, ambazo kwa sasa huambukiza mamalia na ndege, na kwamba takriban 40% ya hizi zina uwezo wa kumwagika na kuambukiza wanadamu. Timu ya wanasayansi iliunda kielelezo kwa kutumia maelezo haya na pia data kuhusu idadi ya watu duniani, mtandao ya usafiri wa anga, jinsi watu wanavyoenda katika jamii, viwango vya kujiandaa kwa nchi, na jinsi watu wanavyoweza kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Mfano huu ulizalisha mamia maelfu ya milipuko ya virusi. Wanasayansi kisha walitumia katalogi hii kukadiria kuwa uwezekano wa janga lingine kiwango cha COVID-19 ni 2.5 hadi 3.3 kwa mwaka. Ili kuelewa jinsi hatari hizi zinavyoendelea maishani, hebu tuchague dhamani takriban katikati ya makadirio haya yote, 2%. Sasa hebu tujenge kile kinachoitwa mchoro wa mti wa uwezekano ili kuiga hali zote zinazowezekana. Tawi la kwanza la mti linawakilisha mwaka wa kwanza. Kuna uwezekano wa 2% wa kukumbwa na janga la kiwango cha COVID-19, ambayo inamaanisha kuna uwezekano wa 98% wa kutokumbwa na moja. Tawi la pili, jambo lile lile. Tawi la tatu, sawa, na kadhalika mara 72 zaidi. Kuna njia moja tu inayosababisha maisha yasiyo na janga, 98% au 0.98 iliyozidishwa yenyewe mara 75, ambayo hutoka kwa takriban 22%. Kwa hivyo, uwezekano wa kuishi kupitia angalau janga moja zaidi la kiwango cha COVID-19 katika miaka 75 ijayo ni 1% kasoro 22 au 78%. 78%. Ikiwa tunatumia makadirio ya kila mwaka yenye matumaini zaidi ya 0.5, uwezekano wa maisha hupungua hadi 31%. Ikiwa tutatumia ile isiyo na matumaini zaidi, inaruka hadi 92%. Hata 31% ni kubwa mno kupuuza. Hata tukipata bahati, vizazi vijavyo haviwezi. Pia magonjwa ya milipuko kawaida ni matukio ya nasibu huru. Kwa hivyo hata kama uwezekano wa kila mwaka wa janga la kiwango cha COVID-19 ni 1%, tunaweza kupata lingine kwa miaka 10. Habari njema ni kwamba sasa tuna zana za kufanya magonjwa ya milipuko yasiwe na uharibifu. Wanasayansi walikadiria kuwa mifumo ya tahadhari ya mapema, ufuatiliaji wa watu walio karibu nao,
umbali wa kijamii na hatua zingine za afya ya umma ziliokoa maisha ya zaidi ya milioni katika miezi 6 ya kwanza ya janga la COVID-19 nchini Amerika, bila kusahau mamilioni ya maisha yaliyookolewa na chanjo. Siku moja janga lingine litaenea ulimwenguni, lakini tunaweza kufanya kazi ili kuifanya siku hiyo kuwa ya kesho. Tunaweza kupunguza hatari ya matukio ya kuenea na tunaweza kuwa na mienendo ambayo hutokea ili yasiwe magonjwa ya mlipuko kamili. Hebu fikiria jinsi siku za usoni zingeonekana ikiwa tungeingiliana na ulimwengu wa wanyama kwa uangalifu zaidi, na ikiwa tungekuwa na mipango ya ufuatiliaji wa magonjwa ya kimataifa iliyofadhiliwa isiyo na ufikio wazi, ufuatiliaji wa mawasiliano unaendeshwa na AI na hatua za kuwatenga, chanjo za ulimwengu wote, dawa za kizazi kijacho za kuzuia virusi na teknolojia nyingine ambayo hata hujaifikiria. Ni uwezo wetu kubadilisha uwezekano huu. Kwa hivyo tuna uchaguo. Hatungeweza kufanya chochote na tunatumai tutapata bahati kutosha kwamba liwe unabii wa kujishinda. Je, ungependa kuishi katika siku zijazo zipi? Je, umewahi kuhisi kama hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.